4-4-2 ambayo mara nyingi zaidi inakuwa inaruhusu movement nyingi za kushambulia juu, na ndio maana tulikuwa tunajaribu kumuona Enzo Fernandez ambaye alikuwa kwenye mstari ule wa defensive, kwa maana viungo katikati, alikuwa anajaribu kusogea mbele, na hii inatoa tafsiri ya kwamba mfumo huu ulikuwa haupo compact, kwa maana si 4-4-2 compact, bali ni 4-4-2 ambayo inakwenda kutoa nafasi zaidi kwenye movement za kuenda kuattack. Kwa ni attacking 4-4-2 kifundi tunakuwa tunaita namna hiyo. Kwa hiyo ni moja ya mfumo ambao umekwenda kutumia. Otherwise kama ingekuwa ni kama compact, ambapo sasa tusingeweza kushuhudia movement za kina Enzo Fernandez. Sometimes tunamuona pia Gonzalez alikuwa anapanda mbele, alipokuwa akipanda mbele eneo la katikati linakwenda kuwa covered na Rodri. Sasa zingine tunamuona pia na Fabian Ruiz, wote walikuwa wanakwenda kuongeza nguvu pale na kwenda kukava zile space ambazo zilikuwa zinaachwa kwenye eneo la katikati, na mashambulizi mengi yamekwenda kutengenezwa zaidi kwenye eneo hilo la katikati. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekwenda kugharimu zaidi timu ya taifa ya Argentina. Lakini kingine ni kwenye eneo la ulinzi pembeni kule, Tagliafico alikuwepo kwenye eneo hilo, lakini hata Montiel pia alikuwepo kwenye eneo hilo la kiulinzi kwenye dakika za mwanzo. Hapana shaka kwa namna ambavyo alikuwa anaenda kufanya coverage ni inaonyesha zile principle of defending, kwa sababu in defending tunaongozwa na principle tofauti. Principle ya kwanza tunasema delaying, principle ya pili tunakuwa tunasema covering, principle ya pili ni pressing. Sasa pressing ndio ya kwanza ambayo inabidi uende ukapress. Ukisha press ambao unakwenda kupress nyuma, inabidi awepo mtu ambaye anakwenda kufanya coverage. Baada ya coverage anafuata mtu ambaye anakwenda kufanya balancing. Baada ya balancing sasa huyo balance ndo anakuwa anaangalia vizuri safu ya kiulinzi imekaa vipi. Principles zote hizo zilikuwa zinaonekana kutofanya kazi kwa kiasi kikubwa kwenye timu ya taifa ya Argentina. That's why ulikuwa unaona mashambulizi mengi yalikuwa yanawafuata zaidi timu ya taifa ya Argentina. Lionel Messi kwa namna ambavyo alikuwa anakaa mbele, hapana shaka amekuwa akitoa mchango pia na drop tulikuwa tunamuona, lakini Julian Alvarez amekuwa anakaa juu zaidi, kitu ambacho kilikuwa kinafanya timu isiweze kuwa na nguvu kwenye eneo la kiungo pamoja na eneo la kiulinzi. Walichokifanya Hispania ni kuweka double pivot, ambao obvious double pivot wenyewe kazi yao mama ni kwenda kufanya kazi ya kiulinzi peke yake. Kwenye ile double pivot tumemuona Rodri pamoja na Fabian Ruiz, ni moja ya nyota ambao wamekwenda kupewa roles nafikiri roles mbili tofauti, kila mmoja alikuwa na majukumu yake kwenye eneo hilo la midfield. Mmoja alikuwa akihakikisha kwamba analinda back four, at the same times anaweza kuchukua mipira kutoka chini kabisa. Akishachukua mipira nafikiri alikuwa ni Rodri, alipokuwa akichukua mipira moja kwa moja anamwangalia Fabian Ruiz amekaa sehemu gani. Tayari Fabian Ruiz anakuwa amekwisha kushow up na anakwenda kuchukua mali moja kwa moja. Progression sasa kutoka kwenye concentration zone kupanda juu mpaka kwenye kutoka kwenye progression zone kupanda mpaka kwenye attacking zone ni moja ya maeneo ambayo nafikiri mwalimu Luis de la Fuente amekwenda kuyafanyia kazi zaidi kuhakikisha kwamba ana dominate kwenye eneo la midfield. Na utakwenda kudominate vipi kwenye eneo hilo? Ni kuongeza watu wa kazi ambao obviously utakwenda kuifanya kazi ambayo unakuwa unahitaji zaidi. Kule mbele Dani Olmo pamoja na Alex Baena tumeshuhudia interchange of position ndani ya kiwanja, na hii imekuwa si mara ya kwanza kushuhudia Alex Baena sambamba na Dani Olmo wakifanya interchange of position kiwanjani. Mechi ya mwisho ya nusu finali tumelishuhudia hilo, lakini na hapa pia tunaendelea kulishuhudia tena Alex Baena sambamba na na Dani Olmo kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, kwa sababu Alex Baena anacheza eneo la pembeni, Dani Olmo anacheza katikati kama namba 10, ni kiungo mshambuliaji. Kwa namna ambavyo walikuwa na change position, hii ilikuwa inakwenda kuwapa ugumu zaidi walinzi Lisandro Martinez sambamba na Molina, Cristiano Molina, ambao walikuwa wanashindwa kuelewa pengine waweze kubezi kwenye nafasi hipi, kwa sababu wote hao walikuwa wanasafiri mbele pale. Unamkuta Oyarzabal kabla ya kuingia kwa Ferran Torres kwenye safu ya kiushambuliaji, moja ya maeneo ambayo yamekwenda kuwasumbua zaidi, lakini nafikiri ulikuwa ni moja ya mpango mkakati ambao Luis de la Fuente alikuwa ameupanga zaidi, na nafikiri mwalimu pia wa Argentina imemchukua muda mrefu kuweza kutegua mtego huu ambao walikuwa wamewekewa. Kwa hiyo
overall nitakwenda zaidi kupeleka pongezi zangu za moja kwa moja kwenye technical bench kwa namna ambavyo mechi hiyo wameweza kuicheza kiufundi kwenye benchi la timu ya taifa ya Hispania. Nitakuwa na kumsifu zaidi Luis de la Fuente kwa namna ambavyo ameuendea mchezo huu, tactical discipline kutoka kwenye timu yake, kwa maana nidhamu ya kiulinzi kutokea eneo la chini katikati kwenda mbele. Hispania imekuwa ni moja ya timu ambayo wenyewe utaweza kushuhudia ule ushirikiano, kwa maana ya combination nzima kutoka kwenye eneo la build up kwenda katikati mpaka kwenda mbele, ambapo wapo kina Oyarzabal sambamba na Alex Baena, Dani Olmo, pembeni kule yupo Lamine Yamal ambaye alipokuwa akichukua mpira walinzi wote walikuwa wanakwenda kwenye upande wake. Tagliafico leo amekwenda kupata shida zaidi Nicolas kwa namna ambavyo alikwenda kukabiliana na Lamine Yamal, lakini wakati huo unakuta pembeni Marc Cucurella anapanda mbele, lakini Pedro Porro pia naye akiwa sambamba na Lamine Yamal kwenye upande ule wa kulia. Wote wamekuwa ni nguzo muhimu kuhakikisha kwamba leo Hispania inakwenda kuondoka na ushindi. Kwa hiyo wote wanakwenda kusifia Marc Cucurella kwenye eneo la kushoto kwa maana left back, right back kwa maana ya Pedro Porro, mbele kule akiwa sambamba na Lamine Yamal na Pedro Porro, Marc Cucurella pia naye akiwa na pambana zaidi kuhakikisha kwamba wanatengeneza combination ambayo imekwenda kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tactically ndo vitu ambavyo nimekwenda kuvishuhudia leo kwenye mchezo wa leo, na mpaka hapo nitakuwa tena sina la ziada kutoka hapa zilizopo kwenye studio zetu za hapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa na mimi MVP Latin hadi wakati mwingine, na hii ilikuwa ni touchline matukio ya kiufundi ambayo tumeyashuhudia tactically. Bye kwa sasa.